tumepata hapa KMC. Haya, Nasoro Kapama. Takuingia na Eric Mujage ameweka kwenye njia. Muhilu tackle kwa ridadi. Jibandani. Haya, jaribu kuondoka tena Nixon Clement. Kibabage huyo hapo, nafasi kwa KMC. Oh! Cheza kwa goalkeeper. Kwa Mwinyi Mkuu. Alikwenda kupiga shoot ile lakini kaenda kucheza. Amerejea na kupiga pasi ya ndani. Imebadili upande huko sasa kwa Nixon Kibabage. Ameutaka. Amewekewa Nixon Clement Kibabage ka cross ndani huko. Nafasi kwa Stars. Mkandawa amecheza mlinda mlango. Hizi ni dakika ambazo Watanzania wanakaanga chips mno. Cross nzuri sana Nixon Kibabage. Pressing ya Kibabage. Abdulrahman Musa. Kwenda kutoa tena nje Nixon Clement. Cheza kila taratibu. Nixon Kibabage. Ya tena kusini. Kibabage. Jackson Kibabage. Mema kabisa nafasi nzuri ambayo unaweza kuiona imetengenezwa na Nixon Kibabage kwa kushirikiana. Lakini ona nafasi ambayo Shadi Mkude anasogea yule Kennedy Juma. Tafuta kijana kule. Nixon Kibabage ana control vizuri Nixon. Atakumchukua mtu. Anapita Nixon anaingia ndani ya boxi kunatengeneza nafasi kwa kiondoa nyuma lipo. Anaweka kwa jinsi kwa Nixon Mwilo. Nixon Eka kwa Hassan Mwaterema. Mwaterema bado anatafuta namna kwenda. Anautoa nje yeye mwenyewe kufanya kitaifa. Bahati yake. Jasa nyingine juju kwa kaka kichoka kaka. Kama ambavyo alikuwa anakuambia Kabombeni, jinsi ambavyo Serengeti Boys walikuwa wanasogea taratibu taratibu, ulikuwa unaona kabisa kuna kitu ambacho wanakitafuta. Aina ya kona ambazo walikuwa wanaanziana ilikuwa zinakuonyesha kwamba kuna kitu ambacho mpira mrefu sasa huko. Clement Nixon Sadala Abdallah Masoud. Zuri kweli kweli sasa hiyo nafasi hiyo hapo alipewa nzuri akaenda kumpiga pale pale alipo goalkeeper. Socks zake zile ambazo amezivaa naona zimeishia katikati hapo kwenye ugoko. Yana na ufundi fulani ule ufadha fulani ile stylish. Lakini ukimwangalia hata wajina wake pia Rabia naye kabla kwenda huko Morocco ambako alianza na Difa Club Al Jadid. Anacheza pamoja na Simon Msuva na wote sasa wametoka pale. Ukatoka kwa mkopo na Simon. Tafika utamu kweli kweli kwa Nixon Kibabage. Ili kujipanga taratibu tena. KMC wako moto bana. Imesukumwa Kibabage Nixon. Bado Baiskeli imekubali madhambi alikwenda siri ya mwamuzi wa Kasugula. Lusajo Relents pasi ya kunyanyua bado anao yeye. Ametengewa Nixon Kibabage weka cross ndani huko kwa Sopu. Bado anaondosha the cranes. Cross nzuri sana hiyo. Na ndo idea ambayo kutoka mwanzo Kibabage. Kibaguela. Samata. Pasi mpenyezo ile. Amekiwa kipa Gwilaidi. Anakunja na kisanduku mamuza na semaje. Junior sabu ya ndika dona ndika JR. Tapu na tapu ka Junior. Gizandani kule Kibabage. Kibabage. Abdul Hassan Hira anapoteza mali ile sasa ni Shomari Kapombe. Shomari Kapombe na mfinya Nixon. Takumpiga pale pale chenga lakini Kibabage anakataa vyema kabisa. Abdul Hassan Hira. Jonas Gerard Mkure anageuka maridadi sana Jonas. Nungu nungu huyo. Poteza mpira ule. Deus Kaseke wanaondoka tena Tanzania sasa.
Nixon Kibabage anageuka Nixon bado anao Nixon anajaribu kufika wapi cheza na Kadu Yamukama Patrick Kadu anakwenda juu Nixon Kibabage anachukua miliki wa mpira Jere kucheza tena nani kule Muhammad Samata pasi mtambalizo pasi mpenyezo tam sana kwa Nixon Kibabage nafasi kwa KMC Kibabage na kati ya mtu hapa uzuri sana uni sopu anapitisha ile anaomba tena sopu wanao tena Kibabage kwenda nje ile kangome na kwenda nyavu za pembeni kule nje ni mpango mzuri pasi ambayo ilikuwa inapitishwa kwa Abdul na Egypt, Kenya na Togo mambo yamekuwa mazito. Bwana Ali Samata. Samata anaondoka kule. Weka ndani vizuri ile kwa Kibabage. Kwa ndani ya box kisanduku Kibabage anabanwa kule. Pigwa pressure kubwa sana Uganda. Haya. Kibabage. Amebadili uelekeo lakini anachezewa ndivyo sivyo ni free kick. Andrew Vincent. Ama kuanzisha mashambulizi mwenyewe. Nixon Kibabage. Aika kwenye njile. Bado Kibabage. Cheza na Charles Martin Lamphia. Msimu huu. Ukiwa ni mchezo wa 9 kwa Simba. Najaribu kuweka cross ndani kule Josh Onyango. Nakwenda juu na kuondosha. Imewekwa kwenye njia kule ndani sasa kumtafuta Meshack Abel Mwamita. Meshack. Chini kwa Baraka huo huo ni mtu ambaye tunaona ameweza kudhibiti vizuri kabisa Yohana Mkomola kwenye baadhi ya matukio Kibabage anampigia mtu harusi ile pasi na kadi pembeni huku sasa ya chenki kule Ubelgiji sawa tayari kabisa kabla ya zamani zamani anazo nyingi alicheza kwa mafanikio zaidi chenki Ubelgiji anapanda Nixon Kibabage tengenezea Simon Msufa Baba pusa mtu kule anakwenda nje. Kwa mafanikio genki, kwa mafanikio zaidi. Aisha Manula. Kip Dennis Prosper. Yeye na Nixon Kibabage. Kip anajaribu kuondoka kwa nguvu. Bado nao yeye. Anaucheza Nixon Kibabage. Segi. Nixon Job. Kibabage jaza maridadi ndani ile namna gani kichwa kimba kuwasiliana vizuri kuweza kupishana kupiga crossing kwa maana bado mpira kona na foul kwenye haki Kevin Nixon Kibabage Kiba Kibabage saidi zako Tanzania wamepangwa kundi moja na hizo timu katika kuwania kufuzu kucheza finali za kombe la dunia itakuwa ni kibarua kingine Doa kule Hassan Dilunga cheza Samata sasa na mwingine tena Dilunga Weka moja nzuri sana ile kumtafuta Nixon Kibabage anafika Nixon analazimisha bado Nixon anaondoa beki yes. Cheza na Mateo amebalisha upande huko kwa Kibabage shambulizi nzuri ile la KMC Kibabage geuka nayo ndani ya box ile bado Kibabage Kibabage Meshack Abra. Mpenyezo maridadi pembeni kule kwa Kibabage. Kiba, jaza ndani huku. Nafasi ile anapiga na yeye. Yohana, Yohana Komola. Rastonyoni. Mohamed Samata. Pembeni sasa. Kibabage. Wanacheza Tanzania.
anacheza vizuri kweli kweli sana control huko Ilamfia Awesu pasi imekubali ile imeiva Nixon Clement anaika vizuri bao lake la pili katika mchezo huu bao la nne kwa Simba bao la tatu kwa Kemsimu Yusuf Mwilo ya Kairodi akaingia Simba Nixon Kibabage weka ndefu ndani kule Chazi Lampia pamoja na ngoni na mwisho wa siku mpira umetoka bila kuwa na faida kwenda juu anapangusha mpira ule lakini mchezo tena dhibiti la mapema katika dakika hizi za awali 45 za kipindi cha pili Tanzania imeonekana kabisa sasa pengine uende ikatulia na kuongeza kasi ya kushambulia baada ya mabadiliko ambayo yamefanyika Nashon John Biamukamo Vitalis Mayanga nguvu pipa Nixon Kibabage Uzo kombe la dunia a thing in common Nixon Kibabage to the pass